bimashiati llahi almaula. Leo tena tuko hapa kwa ajili ya kuendelea na darsa yetu tukiwa na kitabu Sharh ad-Durus al-Muhimmati li'ammati al-Umma. Uandishi wake Sheikh al-Allama ad-Doktor Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin al-Badri hafidhahu Allah. Allah muhifadhi shekhe huyu ambaye amechukua jukumu la kusherehesha kitabu ambacho matni ni ad-Durusul Muhimma kilichoandikwa na al-Allama al-Sheikh al-Allama Abdullah ibn Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullah. Kwa hiyo ad-Doktor Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin al-Badri, Allah muhifadhi, yeye amesherehesha kitabu hichi kama ambavyo wanawachuoni wengine pia wamekisherehesha kitabu hichi. الموضوع الدرس الثاني أركان الإسلام. Mada ni somo la pili, arkanul islami, nguzo za Uislamu. Asema waruknul khamis alhajju, nguzo ya tano ni haj au hija. Iftaradahu Allah subhanahu wa ta'ala fi al-umri kullihi marratan wahida ala al-mustati'i. Allah aliyetakasika na kutukuka ameifaradhisha haji, nguzo hii ya haji, katika umri mzima ambao mtu ataishi mara moja tu kwa mwenye uwezo. Mafuhum? Fardhi ni mara moja katika umri wa mtu. Wa mazada fahuwa tatawwu'un, na kitakachozidi hapo, yani mtu akafanya hija au haji zaidi ya mara moja, basi hiyo ni khiari kwake, inakuwa ni sadaka tu. Na wakati huu tunapoizungumza hii nguzo ndio munasibu kabisa, kwa sababu wako ambao tayari washaondoka kuelekea Makka kwenda kutekeleza au inakutekelezwa ibada ya haji. Kama qala jalla wa ala, kama alivyosema Allah aliyetukuka, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila, na kwa ajili ya Allah ni wajibu kwa watu wafanye hija katika nyumba hiyo, yani nyumba ya Al-Kaaba, kwa mwenye kuweza njia ya kwenda huko, mwenye kupata sababu na uwezo wa kwenda huko. Liman istata'a ilayhi sabila, kwa mwenye kuweza njia ya kwenda huko. Kama atakuwa na kipando chake mwenyewe cha kumfikisha huko, mimbabi aula, au atatumia usafiri wa umma, kwa maana wa watu wengi,
wowote ule unaweza kumfikisha huko, kama itakuwa ndege na njia zingine za usafiri, akaweza kufika huko kwa ajili ya kutekeleza ibada, ahlan wa sahlan. Waqad thabata ani nabii sallallahu alayhi wa sallam ahadithun kathira fi targhibi ummatihi fil hajj, na hakika zimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi nyingi katika kuhimiza umma wake kufanya hija. Hadithi ni nyingi. wahathahim ala hadhihi at-ta'a, na kuwahimiza wahathihim ala hadhihi at-ta'ati al-'azima, na kuwahimiza juu ya utii huu mkubwa, wa bayani ma yaghnamunahu fil hajji min ujuri 'azimatin wa thawabin jazilin wa ghufranin lidhunubi, na hadithi ambazo zinabainisha kile wanachokipata wenye kutekeleza ibada hii ya hija. Katika hija, miongoni mwa malipo makubwa, thawabu nyingi na msamaha wa madhambi. Faman kana mustati'an wajaba alayhi an yajtahida fi ma'rifati ahkami al-hajj liyuaddiyahu ala basira. Hivyo yule aliye na uwezo ni wajibu kwake ajitahidi kwa kuzijua hukumu za hija ili atekeleze kwa ujuzi na weledi, asifate tumkumbo. Waliyafuza bikhairatihi wa ujurihi alwathira, na ili afanikiwe kupata kheri zake na malipo yake tele. Tamam. Wata'ammal ra'aka Allahu hadhihi almabani alkhamsata allati yaqumu 'alayha dinullahi tabaraka wa ta'ala. Na azingatie, wata'ammal, zingatia, ra'aka Allah akulinde na akuchunge, hadhihi almabani alkhamsa, zingatia hizi nguzo tano, allati yaqumu alaiha dinullahi tabarak wa ta'ala, nguzo ambazo kwamba dini ya Allah aliyetukuka imejengwa juu yake, juu ya nguzo hizi. Wata'ammal 'idhama sha'niha, na zingatia jambo lake, ukubwa wa jambo lake. Wa rafi'a makanatiha min dini llahi azza wa jalla, na nafasi yake ya juu hizi nguzo hizi katika dini ya Allah azza wa jalla. Yote hayo yazingatie. Wa anna man waffaqahu Allah wa akramahu bitahqiqiha
walqiyami biha kama yanbaghi dakhala yawma alqiyamati aljanna, na kwamba yule ambaye Allah atamuwafikisha na kumkirimu kwa kuyatekeleza na kuyasimamia kama inavyopaswa yale yanayotekelezwa katika haji, ataingia peponi siku ya Kiyama. Kama fi hadithi Muadhi radiyallahu anhu qala qultu ya Rasul